haujazikwa. Dada, haujazikwa. Umepandwa. Waliozikwa wanazikwa ili waoze, waliopandwa wanapandwa ili watoke. Wewe umewekwa chini ya ardhi utoke. Lakini mwanzoni kupandwa na kuzikwa vyote vinafanana kwa sababu wote wanawekwa chini ya mchanga. Lakini mmoja anawekwa chini ya mchanga ili abaki pale pale, aoze pale pale, lakini mwingine anawekwa chini ya mchanga ili atoke. Umewekwa chini ya mchanga ili utoke. Biashara yako imewekwa chini ya mchanga ili utoke. Yaba sakapasu tushapa. Mimi nimewahi kupandwa. Watu wanasema wamempanda, ila kibaya sana walichofanya, wamemiminia na zege kana kwamba wanazika. Rafiki, mimi nishawahi kupandwa. Waliokuwa wananipanda wakanipanda kwa hasira, wakamwaga na zege. Hawajui nguvu ya mbegu. Mbegu inaweza kupasua zege. Wale wajenzi wa nyumba mlio hapa, nisikilizeni. Unapokuwa unajenga msingi, ukimaliza kujenga msingi, lazima kwanza upulizie dawa maalum ya kuua mimea. Kwa sababu usipopulizia, hata kama ukimwaga zege ndani ya sakafu, utashangaa jani limetokea. Nguvu ya mbegu. Wanapopulizia dawa ya kuua mimea, wanaleta na kuna makaratasi fulani linatandikwa juu ya msingi. Karatasi la nylon linatandikwa juu ili kama kuna mbegu pale kuzizuia zisiote. Mbegu ina nguvu usipoidhibiti. Kupandwa na kuzikwa vinafanana kwa sababu wote wanalala kwenye mchanga, kwenye udongo. Lakini mmoja analala ili abaki na mwingine analala ili achomoke. Wewe umepandwa. Waliwaza wanakukimbiza, kumbe wanakusindikiza.